نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. Katika mkutano huu ambao ulioandaliwa katika ubalozi wa Iran, miongoni mwa vitu vilivyozungumzwa nitagusia katika topic fupi ambayo niliweza kupata fursa ya kusimamishwa na kuzungumzia kuhusiana na swala. Swala, ndugu zangu, ni katika imani, ni nguzo ya pili katika nguzo za Kiislamu. Na swala, awal ma yuhasabu alayhi abdu yawm al-qiyamati as-swala. Swala ni jambo la kwanza ambalo mwanadamu atakalo hisabiwa siku ya kiyama, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pale aliposema awal ma yuhasabu bihi abdu yawm al-qiyamati as-swala. Jambo la kwanza ambalo atakalo hisabiwa mwanadamu kwalo ni swala. Hivyo tunatakiwa tuwe ni watu wanaosimamishwa sala. Kuswali sana kwa wakati wake ni jambo muhimu sana, kwa sababu ni miongoni mwa khairi kubwa zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'amuru ahlaka bis-salati wasbiru 'alayha, waamrishe watu wa nyumbani kwako kuswali na wewe uwe ni mwenye kudumu katika hilo. La nas'aluka rizqan, sisi hatukuombe riziki. Nahnu naruzukuka wal 'aqibatu lit-taqwa, sisi ndio tunakuruzuku na mwisho mwema utawathubutikia wale wote wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zangu katika imani, tuelewe ya kuwa sisi ni Waislamu. Pamoja na Uislamu tulionao, bila ya swala hakuna Uislamu wowote ndani ya vifua vyetu. Kama wewe ni Muislamu na huswali swala ambazo ni faradhi au zile swala ambazo ni sunna, elewa ya kuwa ndani ya moyo wako hakuna Uislamu. Ili wewe uonekane Muislamu safi, Muislamu wa kweli, uwe miongoni mwa watu wanaosimamisha swala, kuswali swala kwa wakati wake bila ya kuleta sababu ambazo hazina mashiko. Na kama utakuwa na dharura, toa dharura au uwe na dharura, jizuie kwa dharura ambazo zinaweza kukuwezesha wewe kupata msamaha wa Allah kutokana na dharura zile ambazo umezidhihirisha kutokana na kutokufanya ibada ya Mola wako. Kwa kumalizia ni kwamba ndugu zangu ni katika imani, ibada ndio inomfanya mwanadamu kuwa juu. Tusiishie tu katika kuswali swala tano za faradhi, bali ili tuweze kufikia katika nafasi ya wateule, inabidi tuwe ni watu wanaosimama usiku, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyab'atha rabbuka makaman mahmuda. Na katika usiku simama umtukuze Mola wako subhanahu wa ta'ala, asa ayyab'atha rabbuka makaman mahmuda, uenda Mola wako akakupa cheo kilicho sifika. Inshallah tuwe miongoni mwa watu wenye kuswali, tukijua kwamba swala ndo jambo la kwanza ambalo tutakalohesabiwa nalo siku ya kiyama. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Mariam Yusuf, ni mwanzilishi wa project ya Girls in Graphics ambayo nafundisha graphic designing mabinti. Lengo la siku ya leo, ajenda yake kubwa ni mfumo wa maisha ya Kiislamu. Sasa hivi kuna matukio mengi ambayo yanatokea katika nchi yetu na dunia kiujumla. Hivyo sidhani kama watu watakuwa wanafahamu namna bora ya kuishi. Sisi kama Waislamu kuna vitu vingi ambavyo tumesisitizwa namna ya kufanya. Kuna vitu vingi tumesisitizwa, mfano namna ambavyo tutakuwa tukiinteract na wasiokuwa Waislamu, ambayo wao pengine sisi sio ambao tunaofanya hayo mambo maovu yanayotokea, pengine ni wao, ila nadhani sisi kama sisi tukikaa vyema na hao watu ambao sio Waislamu, tukakaa tukazungumza nao vizuri, tunaweza kwa namna moja ama nyingine tukauisimamisha Uislamu na hatimaye tukaishi katika maisha yale yaliyo bora. Bismillahirrahmanirrahim. Jina langu naitwa Muhammad Consel Muhammad, ni kadhi wa wilaya ya Ilala. Nimekuja kushiriki katika semina kama hii, na mada yangu itakuwa ni akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nimependa kuichagua mada hii ya akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu Bwana Mtume ndio kiigizo cha umma wote.
ni lazima tufuate akhlaki za Mtume Muhammad ndiyo tutaweza kufanikiwa. Kwa hiyo mimi ndio maana nimechagua mada ya akhlaki za Mtume sallallahu alaihi wasallam.